Naibu wa rais William Ruto amewataka wapiga kura kuwaweka kwenye mizani wawaniaji wote wa urais ili kumchagua aliye na tajriba na rekodi ya utendakazi. Naam, Ruto aliwahutubia waliohudhuria tamasha ya kila mwaka ya jamii wa Turkana maarufu Tobong'u Lore, alipuuza ushindani dhidi yake huku ndani wake wakidai hafla ya jana ya uzinduzi wa azimio la umoja haikumpa uzito wowote kinara wa chungwa Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Najua kuna watu wengi ambao hawa tunashindana na wao. Wengi wao hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Track record yao ni story na vipindi na sarakazi na hekaya ya bunwasi. Mimi nataka mtuweke katika mizani na mjue ni nani ako na track record, ni nani ako na mpango, ni nani ako na chama ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio mpige kura yenu, musipige kura yenu kwa karata ya pata potea. Sasa ya azimio jana ilikuwa ni kusanya dunia yote uko Kasarani ili tena wapate nafasi ya kumtenga William Ruto. Muujiza ya Mwenyezi Mungu ikatendeka jana. Tena ile ya kutenga Ruto ikabadilika, ikakuwa mkutano ya kutenga Raila. Mimi nawaambia nyinyi watu wa kaunti hii, hakuna faida huko. Wale walikimbia huko wangeuliza mimi kwa nini nilitoka huko. Hao wanakimbia tu hata kwa sababu wanaona huko iko pesa ya bure ya deep state. Tukienda kwa hii miezi inabaki ya kura, deep state ni mwananchi mwenye kadi mwenye kura. Huyo ndio deep state. Sisi tulifanya maksudi kama viongozi kutoka Mlima Kenya, tukasema hatutafuata uongozi wa kugawanya Kenya, tutafuata uongozi ambao utaleta Kenya pamoja.